yake yaliyoweza kupendekezwa na lile ambalo ni jopo kazi lililoundwa ili kuweza kuangazia masuala ya elimu ilikuwa ni kuweza kufanya mageuzi ama kuangaziwa upya kwa mfumo ambao ni wa kupatiana grade ya ile ambayo ni mitihani ya KCSE ambayo elewa kwamba ni kile ambacho kilikuwa kikizingatiwa zaidi ni kile ambacho ni kuweza kujua uwezo wa mwanafunzi katika kusoma, kuandika na pia kuhesabu. Hivyo basi sijui kama mfumo huu unawapendeza wale ambao ni wadau katika sekta ya elimu na wazazi. Hivyo basi nitakuwa nikizungumza nao waweze kuniambia iwapo mfumo huu ambao umependekezwa na ambao sasa utakuwa labda ukichukua nafasi yake ni bora. Hivyo basi Kimani wa Kimani, wewe ni mzazi na pia mmoja wa shikadau katika sekta ya elimu. Kufanyiwa kwa mageuzi ama kuangaziwa upya kwa kile ambacho ni kuangaziwa grade ama kupatiwa grade kwa wanafunzi, unaona vipi hususan wewe ukiwa kama mdau katika sekta hii? Naam, nadhani chada chema huvishwa pete kama walivyosema wahenga. Na kwa mara ya kwanza niko na jambo la kuisifia ama kuisifu serikali ya muungano ama serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya mfumo huu ama jinsi ambavyo wameleta tofauti kwa mkusanyiko wasomo ambazo zinatakikana ili kufuzu kwa taaluma tofauti katika chuo kikuu. Hapo awali mwanafunzi alitakikana kufanya ama kusomea somo mbili za lazima za sayansi na vile vile somo mbili za lazima za lugha. Alikuwa anahitajika kusoma Kiingereza na vile vile Kiswahili. Vile vile alihitajika kufanya hisabati. Walakini kwa mageuzi ambao wameyapendekeza, mwanafunzi anaweza kufuzu kwa muungano ama mkusanyiko wa somo tofauti bila kuzingatia somo mbili za lazima za sayansi na lugha zote mbili zikiwa ni za lazima. Kwa hivyo ni mfumo mwema kwa sababu hapo awali tulipata ya kwamba wanafunzi wengine walikuwa tuseme ni wanyonge kwa lugha ama wanyonge kwa sayansi. Sasa wako na nafasi bora ya kuingia katika chuo kikuu kusomea taaluma ambayo wataichagua wao bila kudunishwa na grade zao ama maksi zao ama alama zao zisizoridhisha kwa sayansi ama kwa lugha. Kwa hivyo ni jambo mwafaka ambalo serikali ya William Ruto na waziri Machogu na katibu wa kudumu bwana Kipelio Kipsang wamelileta. Hilo ni jambo la kushabikia. Walakini nina hofu kwa sababu tuna mfumo wa CBC na sijui watashikanisha vipi CBC na hiyo grading ya KCSE hapo baadaye. Vile vile kuna hofu nyingine. Wanafunzi sasa hawana ile lazima ya kuchagua sayansi. Wana lazima tu ya kuchagua sayansi moja. Hivyo basi ukizingatia hapo awali, ukielekeza macho yako hapo mbele, utapata ya kwamba wanafunzi wataanza kuyaondokea masomo ya sayansi. Hivyo basi itapunguza idadi ya wale ambao watakafufuzu na sayansi kuelekea katika chuo kikuu. Na hilo litapunguza idadi ya watafiti wa sayansi na walimu katika hiyo taaluma ya sayansi. Hapo sijui watatumia binu gani kuhakikisha kwamba wamewarai wanafunzi kuzingatia hayo masomo ya sayansi. Naam. Hali kadhalika kuna mageuzi mengi ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu. Sijui kwa namna fulani kuna yale ambayo yanakukera kidogo na ni yapi? Yale ambayo yananikera katika masomo ni hii mambo ya kutohusisha washikadau tofauti tofauti ama husika wakati wowote wanapofanya mageuzi. Hii mambo ya ile ambayo tunaita kwa ungenge ni jack reaction. Sio nzuri. Ni vizuri kuhusisha washikadau katika sekta hiyo ya elimu. Na nimefurahia mno mageuzi mengine ambayo nimeyaona ama yakiendelezwa katika ile sekta ya elimu ambayo imegatuliwa. Hapa kwetu chini ya usimamizi wa Gavana Susan Keeka tumeona wameweza kusambaza madawati na meza takriban viti 1400 na meza 700 kwa zile shule za chekechea. Swali la mwisho, nieleze iwapo swala la mtaala wa CBC hadi sasa unapokea vema ama vipi? Mimi nimeupokea vema kwa sababu wale wanafunzi sasa hata wamechangamkia na wameshabikia hayo masomo ya CBC. Walakini wazazi bado mifuko yao ni hafifu, hawana uwezo wa kukimu yale masomo. Kwa hivyo nairai serikali iweze kuzingatia jambo hilo na kuangalia ni jinsi gani
watakavyoweza kumkimu ama kumsaidia huyu mzazi ambaye yualemewa kifedha. Naam, shukrani sana Kimani wa Kimani. Hivyo basi Josh huyo ni mzazi ambaye pia ni mdau katika sekta ya elimu ambaye anaelezea hatua ambayo serikali ya Kenya Kwanza imefanya katika kufanya mageuzi ama kuangazia upya mfumo wa kuweza kuwapa wanafunzi grade katika mitihani ya KCSE. Na hivyo anasema ni swala ambalo yeye kama mdau katika sekta ya elimu analipigia debe zaidi. Hivyo basi endeleza mjadala Josh wakati ambapo pia nitakuwa nikizungumza na wengine kuhusiana na hili. Kutoka kwangu sina la ziada. Chukua usukani Josh, jina langu ni Chichi Josephine. Na mashukrani sana Chichi Josephine.